So guys, the most awaited person is here. Charity amekuwa kitishwa sana na Winnie. Sijui ni mambo gani tho mmesikia amesema yeye anataka amuulize mambo ya shamba. Kwani shamba ulikuwa unaniuzia wenyewe? Si shamba. Apa, lazima uulize hiyo. Shamba itaulizwa lakini mimi nataka tulie some secret. Sababu shamba si yako. Si unataka pesa hiyo. Si uliuzia. Na kuna kitu wewe unapeleka aje? Wini uliza, wini, wacha kukua biased. Hapana, wacha kujia tuambie, Filipu ni nani. Nitamwambia kila kitu, lakini kitu ya muhimu sana ni ya Filipu ni nini. Na mimi nikitoka hapa sikuona, ni vile niliona kwa studio yako. Dio huyo. Wacha akuje. Saidia na kiti yake. Hapana, simama. Wacha akuje, na mgojea vizuri sana. Najui inafaa ujue, wacha nikuambie. Wacha nichukue kiti yake. Mimi sitaki siku hizi kusofu watu wakiwa wamesimama. Sawa, wacha. Si uko umeketi? Ndio, nimeketi. Afike vizuri sana. Charity ya wife. Kuja set. Madam Winnie. Oi, I'm fine, thank you. Aha. Have a seat. I do welcome to Senior Dev Show. Charity, nimeona umefika. Yeah. Charity, umepigiwa na director yangu. Mm-hmm. Wacha ni kuambia hata before nani aongee. Winnie ametutafuta ya kwamba kuna mambo anataka ukuambia. Shika simu. Charity, mimi nikienda sikuacha Philip mkisikizana. Saa hizi mimi naona mko pamoja na Philip. Ni nini shinda wewe na Philip ama ni nini naendelea na mbele nini wawili? Nataka tu nijibu. Shinda iko wapi ama ni nini inaendelea kati yako na Philip? Amempata akiwa ameanguka? Hapana, si kuanguka. Shinda iko, niliangalia studio. Niliangalia hizo story mlikuwa mnaongea, nikajua mko pamoja. Tulikuwa tunaongea na nani? Na Philip. Ni wewe mama ujawahi niacha mimi. Si nilikwambia uniwache? Si kukuacha. Ni kukuuliza maswali unijibu. Mbona unataka kupeleka hivi upeleke? Si mambo na kupeleka. Sasa nini hizo unaniambia? Story zenye nauliza ni zenye reality. Na si venye uliona uamini hivyo ama ukose? Oh, niamini. Sasa ni nini inaendelea? Niambie ni ukweli ama niacha kuniambia niamini ama nikatae kuamini. Wewe ndio unataka unijibu. Uko tayari kunijibu ama utanijibu? Uliza maswali ni kujibu. Nauliza swali yenye iko na akili. Swali iko hazi. Hakuna kitu nilikuwa nakuuliza. Mimi sijawahi jibizana na wewe. Hata mimi sijawahi jibishana, lakini niliona maneno zingine zenye asikwa na mimi natarajia. Mimi ndio nilitoka nazo. Ulisikia mdomo yangu? Ni wewe ulitoka nazo na huyu Philip wangu. Sasa wako. Nikasema nini mimi? Yeye ndiye alikuwa anaongea ama ni mimi? Ulikuwa mnaongea nyinyi wawili. Na hata akiongea peke yake, which is mko pamoja. Mko pamoja, ni ukweli? Ndio nakuuliza. Tukakucha kama tumefananisha nguo. Hiyo nguo ni yangu ama ni yako? Swali tu. Na shida iko wapi? Sasa akiongea si ni maneno yake? Na maneno yenye alikuwa anaongea si maneno yani yaliniridhisha mimi. Mimi niridhisha wengine lakini kuniridhisha mimi. Eh. Ndio nauliza aje. Philip na wewe mko pamoja? Hata mimi sijui. Unajua? Sijui, unajua mimi. Sababu ya mwezi kaa hapo mwanze kuongea stories zingine na sini bwana yako mimba nini ameenda akakanso wacha kuniambia nimuulize. Unajua aje sijamuuliza nikitambo nifike hapa? Unajua aje? Na sasa kusema si uniambie yes or no, hizo zingine sasa ni zako zangu aje? Mimi sikukuletea. Ni uniambia vizuri sana, sikuachi mpaka nijue ukweli. Sasa uniambia aje Philip sasa saizi tuko yako. Mimi wachana na mimi. Sikuita bwana yangu. Na wacha kuambia umlinde.
Ah, si nilinde bwana, wacha zako. Niambie ukweli, uniambie mimi na Philip tuko pamoja. Nini unashida kunipeleka hivi? Sababu wenye niliuza. Pigia kuje. Pigia yeye akuje aseme. Mimba ni ya babako ama ni ya Philip? Uko na pegu yako umetupa wewe mama? Niambie ukweli yake. Sijui mimba yangu na wasubuanga. Mwenye ametupa pegu yake akujie. Uko na yako imepotea? Bwana wako acha kupea yako. Amekwambia mimi ndio niko nayo. Wewe, hebu achana zaa yako. Kweli wacha kuniambia ni zaa yangu. Achana na mtoto wangu. Hapa tulikuja mtoto wangu hapa kuniuliza maswali za ujinga. Juzi na wewe ulikuwa unatetesha baba yako, baba mama yako sababu ya nini? Yamepata nini mimba ya Philip? Mi hata tukiwa na mimi nitazaa mbele ya mam. Mi yangu na kuanga nao na si yako. Na si begu yako niko nayo my friend. Mimi ni yangu sababu mimi si bwanako na mimi si na wewe unaanga begu umetupa. Wewe achana na begu zangu. Begu zangu na sasa wewe kwa nini unauliza yangu? Unajua the fact is ni wewe umlisema vizuri mimba. Sori za mimba. Sasa ndio nakuuliza aje. Sababu naweza dhani sasa mimba ni ya bwanako. Nasikia huyu Philip wangu anashinda kusema uachane na bwanako. Mama unakuwa wazimu. Philip wako mgani? Philip ako na bibi nyumbani. Na una akili ukimuita Philip wangu. Philip ni wangu. Philip na aki nobody will tu nyami. Philip. Hata wewe mwenyewe kama una we will see. Aki unaona kama I'm here watching. Unaona kama utanyang'anya Philip? Sijui. Na mimi unaweza kuwa unakaa hapo. Philip kwani Philip amekuwa shamba ama amekuwa title deed? Yaani kwangu ni everything. Acha nikwambie sasa leo ukae ukijua. Philip unasikianga nikimwapea Philip na mwisho anamwambia wangu. Mimi ni mimi najua ni nini yako na wewe uwezi jua maybe. Wewe unajua unachukulia tu mara umenyang'anya bwana. Philip amekuwa nini? Imagine Philip ni everything, ni shamba hiyo na ni title yenye unasema yani kwangu. Mimi sitaki kujua kwako na wewe kwako. Sasa kama amekuwa title unanitia nini hapa? Ukuniambia amekuwa title? Sasa ndio niuliza Philip amekuwa nini kwangu na ndio nakujibu na kuambia kwangu. Sitaki kujua kwako, kwangu. Maybe kwako unapitia tu Philip tu lakini kwangu hiyo unaniambia ni shamba ama ni title? Kwangu ni shamba na title. Mama nilikwambia uniwache. Ndio na mimi nakwambia vizuri sana. Shangu achana nayo. Kama mimba uko nayo, ndio nilikuwa nataka mambo. Unanichunguza chunguza aje? Sikuchunguki sababu niliona ukianza. Mimi ni mtoto wako. Naona kama wacha nikwambie hata mama yangu mwenye amenizaa hawezi nichunguza mimi. Haniwezi. Unajua hata kusungusha kwa nini? Sababu hakuna kitu mnashare na yeye. Mimi unataka kushare na bwanangu na wewe. Na una na mimi. Philip. Nakwambia mimi huyu Philip wangu ni nitauria mtu. Nitauria mtu. Labda ukisema huyu mtu utakuwa umeuliwa mbele. Unaona kama nitauliwa? Kuna chimbanga shimo mwingine aingie unaingia wewe mwenyewe. Ndio nimekuambia. Ndio nasema uitwa. Uplan kuua mtu lakini penye umeplan mwingine amekuplania unaingia. Nataka kujua hiyo mimba vizuri vizuri ni ya nani? Isiwe ya Philip. Simpigie simu. Isiwe ya Philip vile nasikia ukisema na vile nasikia tu mambo. Okay. Na mimi sitakaa hapa nisikize ujinga. Si ujinga. Acha nikwambie wini. Sababu the fact is mimi haya. Nikirudi kwa upande wa shamba, sini huli uzia shamba. Uyu si kuuzia ni kununua kwake. Sini huli alikununua, sisi tuseme ni huli nunua shamba kutoka kwake. Alinunuliwa na Philip. Saa kumbe ndio nauliza aje, kumbe huyu Philip. Alinunuliwa na Philip aje, hebu nieleze. Nilikuambia shamba, pesa nilikuwa nimepatia Philip. So wewe hata kuna sasa kwa account sasa vile walinini, si hapana, lakini jina yenyewe ni yangu yote. Title ni yangu na kasaini jina yote ni yangu lakini kitu iko Philip ndiye alienda akatafuta shamba. Unaelewa sasa? Na kumpatia pesa account zilitoka kwa Philip lakini si eti ulidhani ni imenini imeandikwa jina yake shamba ni yangu. Sasa mwenye nilinunua ni huyu kwake. Kwa hiyo hoteli mlisema mlipatana 613. Mulipatana ni wewe mulipatana ama ni Philip walipatana na Charity? Tulipatana na yeye. Nikiwa na Philip na huyu. Nikapatana na huyu. Na pesa ukaweka zote kwa account yake. Mimi nikaweka kwa nini vizuri sana. Na ikasoma Charity. Haikusoma Charity. Kwa account yake ilisoma Charity. Vizuri sana. So wewe pesa after ulipe ulipeleka wapi? Kumbe hawa si mambo ya shamba. Zote. Tukuje kuongelea vitu mbili ni Philip.
Hata shamba, mimi huuza mpaka shamba. Unataka kuguza shamba na yenye, mimi nataka anijibu, anijibu kwanza. Sikuna vinyo meniambia kama watu mambo ya shamba hiyo ndiyo unataka kuninina, mimi kuna kitu man. Nataka. Sinia Dave, wacha nikuwa mapenzi sana. Pia angalia upande wa sosu. Inaumia. Kumbe hii shamba ndiye ilileta mpaka mapenzi hapa katikati. Mimi napenda napenda Philip sana. Na siwezi muacha. Nikuachia kama mtu kama haka. Afadhali nikauwe. Nitakuwa na nikusike wewe. Ehe. Na hakuna tafadhali. Wacha kushida kuniambia story ya shamba, shamba, shamba. Shamba niko na yeo. Na hiyo unafuatilia. On the previous video, umeniambia kama hata rudisha pesa zako within 1 month. Nimesema na nikamaliza. Unajenga. Na najenga vizuri sana. So, Charity rudisha pesa. Kwani anajenga kwangu? Na sinajenge. Si ndio? Sina, siturudisha sosho akuwe mgonjwa. Nirudisha pesa, sina pesa. Fine. Pesa mimi wacha nikwambie zikifika, mimi nitarudisha kama ni shosho. Sasa unatetea shosho sana. Kitu mimi nataka. Na naitaka, na sana taka. Nataka gaka kamutu. Gaka unakaona hapa. Na sikabembelezi mimi. Unadhani leo niko na huruma na mtu? Leo hata hakuna mtu. Hata wewe mwenyewe sikubembelezi. Hakuna mtu nabembeleza leo. Leo nakuja kujua Philip wangu kama amepanda mbegu. My friend. Uko ngangari? Sawa basi. Sitakaa hapo nisikize huyu chinga yote. Kwani Philip wako Meru? Nampigia yeye simu akuje hapa. Aya mpigia kumbe hata simu mko na mlipeana. Kwani alikuwa ananunua shamba nilikuwa na tunacommunicate na nini? Nilikuwa namuita hivyo kuja. Okay, nikuzie shamba. Philip unamuita wa nini? Mpigie. Akuje hapa. Aseme ukweli kama ni mpegu amepanda. Kwa pamoja na Philip. Wewe usiniulize maswali. Kweli sasa. Ni hapo hata umenini. Ako ukwe muulize. Wacha amulete kama huyo ndiye atakuja alete. Lakini huyu bwana yenu unajua ni mtu. Huyu si bwana yetu. Ni nini unadhani ni community husband? Ni huyu ni wangu. Ni nini mnashinda kunini? Acha akuje aseme ukweli na nitaenda ukweli yake. Ah, mimi sitapenda mtu bure. Hebu na akuje. Bona mnapigania Philip? Kwani hapa? Sikumpenda kumpigania. Mimi imagine hata ni nini kimwana ananiambia hizo stories zote unasikia ni za uongo. Sasa ndio nataka kujua hakuje leo. Bona msinipiganie? Hello. Ah ah. Wacha akuje Philip. Sikujua kwa studio. Wewe kuja. Kuja. Acha. Wewe kuja. Ndio nini inaendelea? Kuliko nikae nikinini. Mimi sitaki kuguruka. Mwambie akuje. Lakini huyo mtu wako ni kisirani vibaya sana. Ni mtu wake. Huyo mtu wenu huyo. Mtu wetu. Tana shida kwa nini nyinyi wote? Na kuna mambo Dave haki kuna mambo unaficha. Sababu mimi naudhika. Wewe kitu yenye unautisha ni hiyo shamba. Na hiyo shamba unaitisha ni shosho sasa anafanya uitishe. Yeah. Well, sasa, okay, sijakataa upendo shosho na mimi hata mimi nimempenda zaidi. Lakini kurudisha nitarudisha lakini hata mimi si udie ulipea pesa. Sasa hata ungekuwa unamwambia arudishe pesa. Pesa atarudisha kama atarudisha mimi nitarudi. Unajua ni titi for tat. Si eti kitu tuna nini? Tunapigania na nani? Si urudisha shamba. Hii mambo hizi. Yeah. Kwa ni shamba nimebeba na mkongo. Niko nayo kwa mkongo ati nitaiweka chini. Shamba niko nayo. Shamba ni pesa na sina pesa. Hata mwenyewe anakuambia ukweli. Kwa shamba unataka nijifanye pesa, nilikwambia unitafutie mtu mwenye atanibai. Nikipata wa kuninunua, nitarudisha pesa. Na mimi sina shida na hiyo. Nipate mtu wa kununua na uko na your dad, swali. Swali. Charity. Wewe usinianze wewe niwache mimi. Niwache. Hebu niwache ile yenye imetuleta huku itulete huku. Si ya babangu imenileta huku. Mimi kwanza sana hiyo ndio sana nataka kujua. Hiyo mambo ya shamba sasa. Hiyo mambo ya shamba tutaongelea lakini nikijua ukweli. Nijua ukweli shamba na nilikuambia tena. Mweli ni. Ni moja tu nimepeana. Na hakuna zaidi hata siku moja ama hawa. Hakuna yenye nitaongeza. Kuanzia leo. Hautaongezea hata moja. Siwezi ongezea. Shamba ni wini, yangu. Acha nikwambie Wini. Mimi kuna pahali inafikanga mpaka na shangaa na wewe. Wewe shangaa wewe. Mimi nasichoke kucha. Wewe unakuja hapa kunipea onyo. Na unaniambia vizuri sana. Vyenye iko. Unaniambia umepeana 1 month. Charity yako hapa.
huyu ndiye msichana ambaye huyo ndiye alituzia, lakini nimeanza kuona sasa stories za ananiingilia hata boma yangu hiyo. Sasa ndio hata sasa sitaki kuisikia kabisa, hata shamba ndio sitaki hata ingiliwa hapo, iweko hapo mpaka nijue nini kinaendelea, nijue boma yangu inaenda straight ama inaenda kombo. Kwanza chana na shamba, shamba mimi niko na title hapo kwa kombo. Hapo ndipo sasa nataka kujua kama mimi sina Philip si wangu, nikae nikijua sasa si wangu. Oh, si wangu. Utaniambia. Si unataka kujua? Si nimekuambia ni kombo na si wako. Sasa uko na swali lingine? Mimi acha nikuambia, nataka alikuja rivers. Hata akuje. Mpigie vizuri sana akuje. Najua kitu utafanya. I think mimi kitu nitawaambia nyinyi watu. You are the main problem of this show. Mimi? Yeah. Na ukitaka nimalize nitajua. Huyu msichana ndiye ameleta hii mambo yote. Pesa ukamtumia. Hatakagi kuongea ukweli kusema kwenye ameficha pesa. Nakwambia pesa ni. Wewe umesikia nimekwambia nimeficha ama sina? Si upeana pesa, rudishia Winfred pesa yake. Just do a transfer. Na history hizo ni moja tu. Niko na kitu moja tu. Kama anataka kusolve the problem, tasolve ni warudishie shamba. Hiyo story ya shamba waache kuimba imba hapo. Na shosho wako. Wacha nikwambie Charity. Unaona venye iko. Hata upige simu ama ufanye nini? Eh? Wacha ampigie nini ni wewe? Mimi kuna kitu nataka Charity uelewe. Toka studio iko karibu. Wacha nikwambie. Angalia time, angalia time. Time yangu iko karibu kutoka studio. Na mimi hii mambo mnataka kuniletea hapa. Mimi sitaki. Acha Philip akikuja atatoka. Philip alikuwa hapa juzi. Hata kama alikuwa hapa juzi. Juzi ama alikuwa anga saa ngapi sitaki. Sasa leo kusema akuje hapa hakuna kitu alisofa. Alikuja kuleta vita hapa. Karibu hata anigonge huku. Nini niliomba. Sasa vita ya nini? Hiyo vita hata wewe mwenyewe ni kama unanini. Huyu mama Charity anakuja kumuninii mimba utalea. Yeye amwambia atalea. Huyu mwingine atanini. Kwani hii boma iko aje? Yeah? Na kama huyu na anaenda kukanso nini kukuka? Sasa nikuulize, na kama huyu ataamua kukaa na yeye utasema nini? Sasa mimi sijakataa, sasa nataka kujua kama mimba ni yake ama ni ya baba yake. Na harusi ilikansoliwa na nani? Simuongee na Charity, mjue nani ataacha Philip. Wacha Philip akuje aseme ni nani ataacha. Akisema nitaacha. Kwani ni mtoto? Si akuje aseme. Ni mkubwa. Kumbe anasema unasema kitu yenye unajua. Unanipeleka hivi au kunipeleka hivyo utanipeleka hivi? Straight, hakuna kunipeleka hivi. Sina kukupeleka nikakwambia boma hauna. Boma niko nayo. Philip hauna. Ai, Philip. Sasa kama nakwambia hauna unasema uko nayo my friend. Philip atakanyanga hapa niambie ukweli. Acha aseme ukweli. Hata nashindwa kwambia kwa wapi. Kwanza leo hata ni nini ana wewe? Wacha kuongea hivyo unataka wewe wacha kuongea hivyo unataka kuongea. Ai wewe usituletee wewe. Niwaletee na nini? Wewe unajua unaniudhi sana. Huyu aka kamama kana niudhi sana. Na sijui kwa nini unaniudhi aka kamama. Jaribu kuniguza mama. Usijaribu. Unajua ni nani Filipu wewe? Ni nani wewe? Usipigane please. Unajua ni nini? Situmia grief Filipu. Hakuna kupigana gaka na katadika gaka. Sasa vita ni ya nini? Charity. Usilete kutulia zile zako hapa. Unataka nizilete. Unaambia nimetulia, sitaki ujinga mimi. Si kutulia. Unaniambia boma sinayo. Sina. Sasa mwenye akona boma anakuja aseme anataka nani, tujue nani ana boma. Wacha kunifirisha mimi kushinda kuniambia boma sina. Hata mimi nikiambiwa sina. Wacha nikwambie, hata mimi nikiambiwa sina natosheka. Sasa nataka akuje aseme. Na si akuje. Si wewe uniseme, imagine inaniuma sana. Na niambie hii kitu umebeba ni ya nani? Ai. Wazimu wa mama. Kama ni ya baba yako, nijue ni ya baba yako. Na ukijua ni ya Philip. Ai. Itaniuma lakini tutaendelea. Na sasa, na kama ni ya baba yangu? Sasa hiyo sasa baba yako mimi hata sina nini. Hii hata nitashangilia sana. Nitashangilia vizuri sana. Sasa sijui anza kuhuzunika. Acha kuniambia kama mama gaka kijana gaka. Wewe na mama usiniletee. Nataka nitoe kisirani yangu. Acha kusema kisirani. Unaona kwa nini unataka kisirani? Kwa nini leo? Sitaki kisirani. Unatoa kisirani sababu ya unajua ukweli. Kwa maana mwenye ako na ukweli anakuja. Wacha akuje. Si mimi nimebeba ukweli. Kwa maana sitaki mambo mingi. Sawa, hii ni kete. Wacha anini. Mpigie muulize amefika wapi. Juu sasa hapa tutapigana tuone bure. Kupigana na kuana aje? Mwanaume ambaye mjui kama ako juu ya mwanaume mwingine. Ah, wewe wacha. Na wewe unaongeanga maneno hata hujaijua. Naongea tu ili uongee.
Sasa unajua sasa wini, wacha nikuambia mwezi kuja hapa kufight. Yaani mimi kaka mama ndio kana kasana kana ninguza sijamguza kadogo kaka. Kaka mtu kadogo kana kuita kaka mimi. Kana niuma sana kabisa kabisa. Naezaje kuja kwa studio kupigania mwanaume na mama? Ah, huyu mwanaume lazima tupiganie kama mimi tupiganie ni kuniita aka. Mimi nakaanga na mwanaume kwa nyumba by friend. Usijaribu kuniita aka. Nakaanga na mwanaume kwa nyumba. Sikaangi na mtoto. Sasa usijaribu kuniita aka. Nataka kujua kama huyo mwanaume unakaanga naye. Ama grown up, usijaribu kuniambia hapo mimi ni bwana. Unaweza ralisha mwanaume. Sisi kwani si ralishanki? Naona acha akuje. Nijue ni nani anakanyaga. Nijue ni nani anataka. Mimi leo akinijue ukweli. Na leo sina tafadhali. Wacha akuje, tunamkoja. Leo mimi nimeongea nikiwa mzuri. Shamba nikasema mimi nilikuwa nataka hiyo shamba lakini unapata na nasema pesa zirudishwe. Niko mzuri kila mahali lakini mali ya Philip ikifika hapo mimi nimekataa. Ukatae na bibi yake akatae. Hoi. Oya. Bibi nataka kujua ni nani hata acha na bibi yake. Sasa yani tangu uende hujai uliza Philip. Hawa wanawake ni ya kina nani? Ulikuja ukoona goti wa ifa hapa. Sisi tunanini, story za kushinda kuulizana mabibi. Sisi tukifika kwa nyumba ni kupendana, tutakangi kujua mabibi. Mabibi nikauliza wakinaendanga mbele na wao wanauliza mabwana zao. Mimi Philip atuongeangi story za nini. Stress kwa nyumba, atunanga. Penzi tu. Eni. Okay, guys, ni sawa. Wacha tugojee Philip akuje. Kisha akuja, asipo kuja, to plan another day for a meeting. Ni sawa? Okay. Ni sawa? Yeah. Stay tuned. Yeah.